내 야호야. 야호. 에이. 계속 기금을 못 사나? 다행도 아니요. 기억나, 진짜. Ah!
wake na Saulo e kalete Maria mominoke jina wa mokongama wa hamo kukumanga ula we mekilome na ano ala maiva mwenake maita ando maana vangato na aya mwana wa na aya na aya na aya na aya mwana wa atubi mwana aya wa guto niko guto mwana wa veniasi mwana wa eni mutembi wa yoga wa kusiroti na ando ma tia matama na kana yona dhani nuwa endete so mstari wa sita na wa saba mstari wa na yona dhani amu ya mana yake ula wa kuame hiyo yake ya kao uka tu inge ae kura kwe askari mangome ya a mate aike ahano nuwa kwede wa yoba atelia wea nondo wito nondo vati kesiei kwa yoba kutangia na ainga ainge kana na abodo na mkui wa meyo ya kea kawa mwea eka wande ula wengo mwane yako eluka sisia nye ne wame na ku pia na nango yako. Amen. Amen. And his armor bearer says that in thy heart, Sunday, behold, I am with thee, according to thy heart. Ena mukui wa meyo ya kao, amwea, ita wande ula wingone ya ku, ene luka, sisia nye, neva wana ku, pia nanana ngo ya ku. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Nazareti na kushukuru na kubariki mchana ule kwa sababu ni Bwana. Tazama, nimesema mambele ya watoto wako. Ili Bwana kuleta neno hili naomba ya kwamba Roho Mtakatifu anitumie kama chombo kuligawa na kulimega. Yote ambaye ataipokea sehemu yake ifanye kazi. Na Baba, nitakapokamilika sifa na utukufu kurudi wewe kwa Yesu Kristo aliye Bwana mwezi wetu.